Hey, tunapita geti ingine, tunapita kapak ingine hapo, tunaacha OC. Sasa nikaona. Funeral home. Hi guys, hope you're doing well. I'm your queen of content, Rudy Kitui. Welcome to the best online TV show. If you're new here, make sure you subscribe. And I'm back again with a very interesting video with my best friend, Eric Omondi. I hope sayo kwa sawa. We, jana ilikuwa mbaya. Lakini we thank God he's doing well. Eric, sasa? Niko fiti. Uko poa? Nashukuru. Unapenda black? Napenda black sana. Iyo ndo inakuanga favorite yako? Hapana. Nilisema ntava black. Mpaka siku ile vitu zitakuwa sawa. Hata niende wapi mvaa black, I mean morning for the country. Mpaka Ruto, mpaka Zakayo ashuka, akishuka navaa white. So unasema Zakayo lazima ashuke. Ndio nivae kala ingine. So black ina signifying ni kama tu ya morning. How are you doing right now? Sasa niko hii wiki itakuwa noma. Niko na fatigue but tutapitia. At least committee may take over most of the things. Yeah. Na ushago sai. So ushago iko na rivers, iko na trees. So ni therapy. But imekuwa crazy for the past 1 week. Unja sai ndo ina sink tumepoteza Freddy. Yeah. Sai ndo ina ni hit. Trans aliniambia wewe utalia ngoja tu. Sai nikawa niko in denial. Niko in shock. Yeah. But so and it's taking a toll on me. That's why sitaki kukaa Nairobi. So naona niende ushago nikae huko. Darudi tena memorial tukichukua body. Okay. But generally niko sawa. Okay. So Eric, ningependa utueleze kidogo uli receive aje news ya Fred. News ya Fred ilikuwa ileni gonga vibaya sana. Terence ali mimi simu yangu huwa iko off. Hata unipigie saa ngapi through tutanipata. So hii siku phone simu yangu iko off, nikaacha kicharge. So Lina kaniamsha 5:30. A 6. Akaniambia, akanionyesha message ya Terence. Terence akamwandika akasema, please ask Eric to call me now. Full stop, it's urgent. Na capital. So ni kama alikuwa amejaribu kukupigia. Yeah, nipati. Nikawasha, nikapata tried calling zake kwa 15. Nikamcall immediately. Akaniambia, bro, hii ni nzito. Kambia ni nini? Akimbia mama Lucy, Freddy amepata accident. Hako mali pabaya. Alikuwa kwa Ndudi. Hako mahali maututi, kimbia, hako hapo emergency. Hako casualty emergency hapo. Haka nipata kwanza. Weni lisikia Ndudhi. Ndiyo accident za Ndudhi ni mbaya sana. Yeah. Hey, so nikachanganyikiwa. Nikamka, naenda kuoga, nikasiogi, nikabrush, nivai. Lina kaona tu naenda left and right. Haka simuko sawa. So nikaenda kutoka Lina kaniambia, titenza mwambia, tisifai kuenda peke yangu. Okay. Atipa ya pimo ni ngoja, tenza msa musiende peke yako, nisikuache peke yako. Yeah. Hai, kama babe tulia. Wacha nende niona alafu kama. So ku drive polisi akanikola na tuchin. Ati nimepewa namba yako na Terence. Umefika wapi? Yeah. Nikamwambia ni nini na hapa? Niambie ukweli. Akanidanganya. Akaniambia bro wako amepata accident. Terence hajakwambia? Ameniambia. Lakini mimi niko OC. Kama uko OC tunaambia yako aje amvunjika mguu ama ni mguu mkidole, hebu mpe simu. Akasema kimbia kimbia. Ako hali maututi. Kimbia juu ameumia sana. So, nikawa na wacha nikimbia, nikawa natakata damu. Saa kufika mama Lucy, Anto ndi akachoma. Juni niona, tunja Anto. Sasa Trans amenifichia. Kila mtu amenifichia. Yeah. Anto na wai, kutuwa project. Ni aje mama yao. Kasama shit. Niko na sura Anto. Kasama we. Haya, nabato na pack. So, tutu tunafika na, unaona, wewe na Anto kwa vitu. Yaji mama yao. So hiyo ni nini? So kasema ya mama ameumia vibaya. It's painful. Nikapak tu. Tukaanza kutembea. Sipo na yaji mama wafiti. Hai. Tunaenda. Misi juu mama Lucy. Hei, tunapita gate ingine. Tunapita kapak ingine hapo. Tunaacha OC. Sasa sinikaona. Funeral home. Ndio kuna main gate, unaenda right, ukenda left, unaenda, unapita, nikawa unamaliza OC. Alafu mbele yako imeandikwa funeral home. Tawazo wangu sasa nagonga. Tukaifika, Anto akaniambia mazee ni kubaya mazee. Mimi sio nitakupelekea news aje. But sasa Anto anaona naona. Yeah. So nikakuwa strong, tukaingia hapo, tukaongea na nini. Na huyo mortuary attendant.
akaniambia kitu ile happen. Fredy alikuwa anatoka, alikuwa sana story yote. Aliacha gari captains, alikuwa anakimbia show nyingine Thika Road, so akachukua pikipiki. I think alikuwa anaambiwa na mwenye na client, wewe uko wapi? Njoo zile venye si double book. Alafu client anaona like shows mob. Yeah. But sasa inafika 4 morning, ule client anaanza kusema hii iko na umenibia. Sasa ni ngapi? So unasema nakuja nimefika. I think alikuwa kwa katika harakati. So hapo tu Jogo nini hapo Kangundo Road walikuwa wanaenda wrong side. Kupiga kona hivyo kwa full speed wakapatana na hiyo. Akavunjika huko juu. Mimi hata nisindo kuangalia Anto alikuwa Anto aliangalia bro wangu hapo na cup. Baya but up aligongo hapa. So huku manage kumwangalia vizuri. Niona hivi nikaitoka. Just like kumkumbuka hivyo. But of course ni kitu tu ya kurudisha. So I think tulifika hiyo watu walikatazwa kuona Fredy mpaka amenifike. Okay. So by the time nafika I think watu attendants pia walikuwa wamechanganyikiwa kwa wamemunda. Vina alifika wakamweka wakasema Rick lazima afike hapa. Hatuwezi fanya anything. Juu wanakuanga careful. Naza fika hapo tunaweza kuambia kwa nini mmechange vina alikuwa nakaa? Kwa nini mmemfanyia nini? So akaniexplainia. So wakamleta tu vina alikuwa. Anto akamwangalia mimi nilishindwa mimi na wayewaye. So I think I could sink. Tuko tu hapo tunaongea. But I could sink. Eric, ukisema haikusing, kwa sababu I know wa Kenya wanataka kusikia sana. Ulifika pale ukapata Fred ndo huyu amelapa, hata ukumuona vizuri, but wewe ulisikia ni accident. Have you tried to follow up uone mwenye alikuwa amembeba na nduthi? Bro, manza kubot, niko tu hapa nje bado. Haya, niko tu hapa nje hata ningi. Sasa kulikuwa na hiyo forward na ilisemekana forward ilimgonga mtu wangu. Let me give you something exclusively. Many people are mad, some are mad that I'm mourning my brother. Why did I come outside to demonstrate? Yes. Sinizike brother angu. Trudy, kuna theories. Yes. Hii ni wiki gani? Yeah? Yeah, finance bill. Yeah. Who is spearheading fight against finance bill? Nani amekuwa forefront kufaitia Nyeri Komondi? So is it a coincidence that hii wiki walikuwa na petition ndio brother wangu mkufa? Through the bro alikuwa amebebwa, tulienda tukaona pikipiki. Huyu mtu ako wapi Trudy? That is a question that you want to know. Ako wapi? Mwenye yes, nilikuwa mbaya tuliona. Sasa kulikuwa na mpaka damu hapo. Sikatai. But ati mwenye ndudhi ati yuko. Hiyo impact. Ati yule alitoka mbio. So huyo mtu hakuwa injured ni Fred? Ako wapi hata? I add up his story. Thank you. That's why nilitoka jana, for those who are asking. Because pia nalala namka naona ama ni ukweli hii theory ingine. Sitaki speculate, tusha lose brother angu. But tujua ni life. Inaweza kuwa ni ukweli, ujue after 1 year. Yeah. So nikaujiza, ama kama walikuwa wanaona watani nini? Watani distract from fighting for or against this bill. That we lose Fredy, then we will not lose Fredy for nothing. We will lose kwa nini? Ntapanda farasi niende. That's why nilimmourn for 5 days. Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Okay, now back to hapo hapo kwenye accident. Eric, maybe kuna kitu ambacho unashughulikia ku make sure that ufuatilie ujue the cause of your brother's death, cause venye tu umesema mtu anduthi hatujua ako wapi. Kuna wale walisema sijui alikufa, cause okay, let's assume kuna watu wanasema hivyo. Kuna watu walikuwa wanasema hivyo, ako wapi, alikufa kwa mochari gani, ako wapi, labda kama familia maybe ulipelekwa ukaona mtu anduthi, tukilia that ako wapi, kama alikufa kwa wapi. Dere anasema alikimbia na watu walikuwa kwa forward, kuna hata mtu alikuwa anasema record nini, at least ku record something. Kwanza kunipata cause in hakuna hata ilikuwa almost nini 6 jua iko. Hakuna mtu hata aliona Fredy ndio huyu. Anapita wa record. Iende tu viral mali, unique celebrity. Na mwenye alibeba Fredy akampeleka mochari ni nani? Police. Walimpata hapo. Okay. Aliingia job akampata hapo. So police mwenye aliingia job shift alipata, aliingia akiona accident. Hiyo ndio story. Akaangalia akapata body akachukua. Who received the first call that Fredy amepelekwa Chiromo? Mama Lucy. Terence.
alipata hiyo call kutoka kwa polisi. Chinga, anaitwa best yetu. Best yake, mm-hmm. Sasa ni best yangu juu tunaongea. Okay. Aliangalia kama kuna namba Terence. Mm-hmm. Akaomba Terence namba yangu, Terence akanipigia kunipata. Mm-hmm. Hata sasa tena alimtumia namba yangu akanipigia hizo vitu. Mm-hmm. Terence akanipata. Mm-hmm. Before hiyo scenario happen, mm-hmm. ulikuwa mwa communicate na Fred, your last conversation, how was it? Alikwambia. Oh, so Fred? Yeah. Siunge na Fred. Na mimi toka Fred sana. Mama yao nikeka show yote mumtoka. Uh-huh. Mama yao ni mwana kuna show mazee Kitengela hii ama shemeji situende. Uh-huh. Na mabe bro show. Uh-huh. Show achana naye. Uh-huh. Show achana na huyo client hata namtumia kitu. Uh-huh. Ana nyingine anakuru. Unamtoka. Uh-huh. Achana naye. Uh-huh. Tumia kitu. So last time leo na Fred ilikuwa kisi choma choma 2 weeks ago. Uh-huh. Yele chini. Uh-huh. Yes, siku ni stand nilitumia Fred 4K nikamwambia kuje show. Uh-huh. Ndio nilikuwa naenda Uganda. Yeah. Kwambia lazima bro umetoka. Hata alikuwa na shangaa. Yeye kwa maana bekana za kama. Kwambia kuja tulipiga show, niko nazo video zitakutumia. Hiyo joke nilikuwa napiga jana Raila. Yeah. Ile anarudi mara mingi kaki dance. Hey, wakisiwa jaje cheka hivyo. Yeah. Tukapiga joke za Arsenal, yeye ni Arsenal mimi ni Man U, tukapelekana hizo manini. Nikashuka chini, nikalipa Freddy. Around 3. Mimi nilikuwa nakuja hapa JKA. Kwambia ni drive kisi tu JKA. Nikamwambia bro, piga mpaka 5. Mm-hmm. Juu ilikuwa imejaa. Yeah. Piga mpaka 5, alafu ende ulale, Airbnb iko pale. Mm-hmm. Sasa hata mliona, ndio ndugu yangu. Sasa last time. Mm-hmm. Sijali follow zetu wataelewa, kuna ndege, mm-hmm. sitaki niwaache hapa nini. Wanaelewa. Wanaelewa wewe ni mtu wa calls mingi. Mm-hmm. Yeah, so that was the last time you saw Fred. Na communicate, communication tu. That's the last time. Last time mko na Fred nilikuwa nimemlipa. Bro, wakita tu boarding niambie niingie, niko hapa ndani napiga story na mheshimiwa fulani hapa. Ulinchukulia boarding pass ama alikata? Okay, batiko sio? Okay. Ah, sawa nende. Niko tu hapa nje. So, the last my last contact Fede nilimlipa do yake, kaambia wewe piga show mpaka 5, mimi nika reverse. Nikaenda. So at least hiyo that's the last time niko na Freddy. At least haikuwa ile nyingine nilimtoka ya mashemeji na ile ya Nakuru. Yeah. Okay. So Eric, anajua umepiga shows mingi sana na Fred, comedies mingi sana. Hata ulisema hii alikuwa fani kukuliko. Unaweza tuambia what you miss more about your brother? Kitu una miss sana about Fred? Freddy? Mm-hmm. Unajua comedians wanapandanga. Yeah. Kupanda ni unaenda kwa stage na jokes as Freddy ask any comedian, ask Chachi, ask anyone. Freddy hajawahi. So tunasema tumetanga mkora. Hata tuende bar, tuende kwa club, tuende kwa hoteli, tuende kwa Chachi, si chuo anajua ako na crowd control. So he's the only comedian anapandangi. Wameitana? Hata nikuacha ningie. He's the only comedian sio ajaipanda. Freddy ni mkora sana, ni humble. But you can't be humble. Anajua kudeal na watu. Yeah. Akinga po Trudy, malize ni interview. So wala na mga, wacha banati. So boy humble sana is the funniest. Yeah? Mm-hmm. So we'll miss his style of comedy. Very, very spontaneous. Sit na panganga. So ndafanya joke ya safari kwa mwana ndafanya joke ya Raila. Yeye anafanya ngazi. Enjo kutaka zileza. Ai, uni girlfriend yako? Uni bwana yako? Uni kwa hapa yana mubaba. Zake ni hapo. Ni ile tu anathinga. Anathinga hapo spontaneous. Mm-hmm. That's his style of comedy. Mm-hmm. What you learned about him? I learned a lot from Freddy. Ni you don't have to fight or to win. To be the better person. Yeah. Freddy simekwambia anachezanga hiyo game. Mm-hmm. Ukianza kuwa gion sema noma. Mm-hmm. Yeah, na hapo nilikuwa wrong. Yeah. That's why kwanza tanga mkora. Uwezi fight na Freddy. Uwezi. Atasema uko sawa. Mm. Okay, acha. So, acha niache juu Eric anafaa kuenda kupanda ndege sasa. Tukimaliza Eric, mm-hmm. au utakuwa Tuesday kwa maandamano ya Tuesday. Mm-hmm. Au utakuwa. Ni message gani ungependa kuambia GNCs wale wataingia ground and also maybe when are you coming back? Gen Z's, I'm relying on you 100%. I'm going to Sega Ugenya. I'll be there for 1 week until Saturday as I prepare for the burial of Fred Omondi. Kanyaga Shingo, Piga, Tuanga.
peleka, inua. Mpaka finance bill ianguke. Unaweza ilianguka jana na farasi? Yeah. Ianguke hivyo. Finance bill ianguke hivyo. Ianguke hivyo hivyo. Eh. Wow. All right, Eric. Thank you so much for your time. A message to maybe kama una feel there is something bad mtu alifanya hiki for ya Fred si legit. Just a message to anyone mwenye ako Mungu amefanya hiyo. Mungu huwezi ficha. Kama ni hivyo, siseme ni hivyo juu tuliona tuko na scene, tuliona minibus, tuko na blood. Tika ina make sense, but the area yako. So hiyo ndio kitu tunauliza mpaka leo. Hebu fanya research. But then ukupata nimkwatia job. Hebu fanya research the area yako wapi? Juu, mtu alifanya hivyo. Till come out. Sawa sawa guys, see you next time. Bye. Yes.